Amoni, mambo vipi? Safi safi, habari kwako? Ndio. Amoni, kikubwa kilichopo hapa, hii ni wiki ya moto tunaianza. Tunajua kwamba weekend hii timu zetu zinazotuwakilisha kimataifa zinashuka dimbani. Azam anashuka dimbani, Yanga, Simba pamoja na Singida Black Star. Wana mfupa mgumu wa kutafuna. Kwanza tuizungumzie Simba na Yanga. Hapa timu ya taifa ilikuwa imeenda kucheza na Kuwait, ilikuwepo michezo ya kirafiki. Yanga akapasuka 3-2 dhidi ya KMC. Simba mnyama akachomoka na ushindi wa bao 6-0 dhidi ya JKT, timu ambayo ilikusumbua kwenye mchezo wa ligi. Kwanza unaitazamaje michezo hii ya kirafiki iliyochezwa? Kwanza ni vizuri kwa hii michezo ya kirafiki viongozi wote wawili wameweza kujua timu zao zimefikia katika hatua gani, ni kipi waweze kurekebisha kuelekea katika hii michezo ya weekend. Ukiangalia katika mechi ya Simba tuliocheza na JKT tumeweza kushinda kwa goli 6, ambapo pia baadhi ya wachezaji wetu zaidi ya wachezaji 5 walikuwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Hivyo tulibaki na wachezaji wengine na tukaendelea kupambana na timu yetu na hatimaye tukafanikiwa kwenda kushinda goli 6-0. Lakini kwa watani zetu nadhani huu ndo mwanzo wao, na hili hapa litaendelea mpaka mechi ya kimataifa. Nakwambia katika hizi mechi za kimataifa timu pekee ambayo itakwenda kupata ushindi ni Simba peke yake. Timu pekee itakao kwenda kupata ushindi weekend hii ni Simba peke yake. Hakuna timu nyingine yoyote yenye uwezo wa kupata ushindi. Kwa sababu gani? Ukiangalia hii Yanga iliyocheza dhidi ya KMC ndio Yanga asilia, Yanga ambayo bila kubebwa, Yanga bila majini. Watasema kwamba wachezaji walikuwa wameitwa kwenye timu zao za taifa, kikosi cha kwanza chote kilikuwa kimeondoka. Sio kweli, sio kikosi cha kwanza chote kilikuwa kimeondoka. Kuna baadhi ya wachezaji wengi waliokuwa wamebaki. Mudasiri alikuwepo, Baka alikuwepo na wachezaji wengine wengi walikuwepo. Hii ndo maana Yanga, na sasa nakwambia rasmi, ndo maana Yanga waliamua kukimbia Dar es Salaam ili kukwepa aibu kama hii. Na wasipokuwa makini, kocha wao asipofanya marekebisho makubwa ndani ya kikosi chake, basi kule Zanzibar wasije wakashangaa wakipigwa goli 5. Wakipigwa goli 5. Kwamba mchezo wa KMC ndo unaonesha reflection ya Farabati. Farabati na KMC ni ardhi na mbingu. Yaani ukiwachukua Farabati, hata uchukue Farabati na KMC, yani ni mbali mrefu sana. Ni sawa na kufananisha paka na chui. Ukasema wote wana mwili sawa. Kwa hiyo Yanga kapigwa na mtu ambaye ni wa kawaida, ambaye kwenye ligi huwa tunaona anamfunga magoli ambayo yanatia mashaka. Lakini yanatia mashaka tena manne. Yanatia mashaka. Magoli yao yanatia mashaka. Magoli haya yalofunga kwenye 4-1 hapo, goli gani lilikutia mashaka wewe? Ukianzia penalty, goli la kutia shaka. Yale magoli mengine yale unakuta beki anakuachia tu funga. Wanapeana. Toka msimu uliopita wanapeana hivyo hivyo. Ndio maana jana katika mechi ya kirafiki, kwa sababu pale hakuna anayechukua pointi 3 wala hakuna anayechukua hela, Yanga wamefungwa. Na kisingizio chao sisi tupo, timu zetu, wachezaji wetu wako kimataifa, kitu ambacho ni uongo. Wao wamefungwa kutokana na uwezo wao safarini, uwezo mdogo. Ule ndo uwezo wa Yanga halisi. Ule ndo uwezo halisia wa Yanga, na pale walipofikia ndo wapo. Na kuanzia sisi Jumamosi, kwa sababu sisi wataanza wao wakicheza, sisi Jumapili tutawasubiri hapa bandarini. Kama wakipanda ndege tutawafuata airport, tutawapokea, tutawapeleka Jangwani. Wakati huo walishakandwa zaidi ya goli 5 ama goli 3. Tutawapeleka Jangwani, afu tutawakaribisha sasa waje Lupaso. Mnawakaribisha alafu mnawapokea, alafu kwa jeuri mnawakaribisha waje Lupaso, wajifunze namna gani ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa na kuweza kupata ushindi. Mimi nakwambia msimu huu Yanga akijitahidi sana, mwisho wake ni pointi 6. Pointi 6, akijitahidi sana pointi 6. Mkatia tamaa kiasi hicho. Kwa sababu hana uwezo. Ana mechi 2 hizi za kwanza. Kuna hii mechi ya Jumamosi na hiyo mechi ya tarehe 28. Katika hizi mechi 2 hakuna mechi hata moja anayoshinda. Kuna mechi hata moja anayoshinda. Na baada ya hapo atakuwa amebakisha mechi 4. Katika mechi 4, 2 anachezea taifa. Katika hizo 2, 1 ndo angalau anaweza akashinda.
Mechi gani anaweza kashinda? Kwa wale Waarabu wa Pemba wale, JS Kabylie angalau anaweza akashinda, lakini kwa Al Ahly hakuna kitu. Nakwambia lile kundi lao ndio linaenda kumtoa bingwa, na ndio maana linatazamwa sana, na kwa sababu mmeshawaona kwamba Yanga ni kama underdog, ataenda kuwashangaza. Yanga hana lolote la kushangaza. Msimu uliopita alikuwa anahitaji pointi moja, goli moja. Yaani umfunge tu unayecheza naye. Ukishamfunga wewe unakuwa umefuzu kuingia robo, lakini alishindwa. Sasa atawezeje safari? Na msimu uliopita alikuwa na kikosi bora tofauti na msimu huu. Msimu huu kikosi chake ni dhaifu. Kule mbele ni butu. Na kwa taarifa tulizo nazo ni kwamba Dube akidai mshahara anaambiwa funga kwanza. Dube akidai mshahara anaambiwa funga kwanza. Hizi taarifa za ndani sasa unanipa. Mimi ndo nakwambia Dube akidai mshahara anaambiwa funga. Alipwi mshahara sasa hivi mwezi wa 3. Kwa hiyo anachezaje bila kulipwa? Ndio waulize watu wa Yanga, kwa nini anachezwa bila kulipwa? Ana miezi 3 Dube hajalipwa mshahara wake, wamlipe. Ndio maana mtoto yule anakuwa na stress uwanjani. Akibaki yeye na wavu, anawaza mishahara yake, anapiga nje. Wamlipe mshahara wake. Mshahara ndo changamoto. Changamoto kubwa mshahara. Ukiangalia yule kuwa hajamaliziwa pia signing fee yake, na yeye wammalizie. Hivyo ukiangalia hata huyu Andambwile alikuwa hajalipwa mpaka wamepelekwa mahakamani kule TFF. Ndio ameenda kummalizia kwa kificho, mpaka mwanasheria anaogopa kuongea na waandishi wa habari, anakimbilia uchochoroni. Mambo ambayo hatujazoea hayo. Wawalipe wachezaji wao waweze kuperform vizuri. Pamoja na kuwalipa, lakini saizi wachezaji wao wana stress. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia Yanga haiwezi kupata matokeo fika popote. Haiwezi kufika popote. Watabaki kuwa saidia fundi tu hapa mjini. Watabaki kuwa saidia fundi hapa mjini. Kazi yao itakuwa ni kupokea wageni wanaokuja na kuwasindikiza wanapoondoka. Fundi nani sasa? Fundi mkuu anajulikana hapa. Mnyama peke yake ndo fundi mkuu hapa Tanzania yote. Simba Sports Club ndo fundi mkuu wa CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Wengine waliobaki wote ni saidia fundi. Sawa. Ushindi wa bao 6-0 dhidi ya JKT unaashiria nini kwa timu yako ya Simba Sports Club? Kwanza huo ushindi sio kitu kwetu. Kitu ambacho meneja wetu alikuwa akiangalia, meneja wetu ni namna gani timu yake itakwenda kuperform dhidi ya Petro Atletico. Ukiangalia Petro Atletico sio timu ambayo ya kubeza kwamba labda ni timu ndogo, hapana. Hii ni timu kubwa na ni wana nusu finali, nadhani wameingia mara 2 klabu bingwa. Kwa hiyo ni timu nzuri na ni timu imara. Kwa hiyo meneja wetu Pantevo alikuwa akiangalia ni mfumo gani atakaoenda kuutumia ili kuweza kuangamiza hawa Petro Atletico. Hicho tunachoweza kukuambia. Kwa hiyo zile goli 6 sisi tulikuwa tuangalie goli, ila tunaangalia je, mfumo upi. Na bahati nzuri kaweza kuweka mfumo mzuri uliowabomoa wale JKT. Kwa hiyo yeye ndo anajua ataingia na mfumo gani. Akiona namba plan A imegoma, anakwenda na plan B. Kwa hiyo naamini tutashinda hiyo mechi inayokuja. Hizi goli 6 kwanza zitakuwa zimeshawaamsha wachezaji wetu. Hasa kwa wale wachezaji labda ambao walikuwa hawajapata kuweza kufunga au kutoa assist. Pia zitawamotivate wachezaji wetu ili kwenda kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo ushindi lazima. Ushindi ni lazima kwa klabu ya Simba. Ila mlisema kwamba tunavyojua kwamba Simba ilikuwa inajua kutumia vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa. Akija mkaweka na ile kauli ya kwamba Mkapa atoki mtu. Lakini mechi 2 za awali Simba kashindwa kupata matokeo pale Benjamin Mkapa. Ni kweli. Ni mechi moja ambayo tumewahi kufungwa, mechi nyingine tulitoa sare. Na ukiweza kuangalia kikosi chetu kilikuwa ni kikosi dhaifu. Pamoja na kuwa na kikosi dhaifu, lakini tuliweza kupambana na kuweza kwenda robo finali. Lakini safari hii tuna kikosi imara na kikosi kizuri. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kufika mbali. Lakini ninachokiomba kwa viongozi wetu, kwanza wao kwa wao waepushe makundi. Kuna makundi Simba? Makundi yapo. Kwanza wao kwa wao waepushe makundi. La pili, kuna mkutano mkuu wa tarehe 30. Ajenda za mkutano mkuu ziondolewe kabisa. Kwa sasa jambo liwe ni moja. Mechi ya tarehe 23
na mechi ya tarehe 28. Tukishafanikiwa kwa hilo, basi kwa 100% Simba tunakwenda kufanya vizuri, kwa sababu kuelekea mkutano mkuu kuna watu ambao wanapingana, wanaweza wakaleta figisu zao ili klabu tuweze kufanya vibaya. Kwa hiyo nawaomba kabisa viongozi wa Simba ili lisitokee. Kitu ambacho saizi tuwe pamoja ni kuelekea katika mechi ya Petro Atletico na mechi ya pili ya hawa Mali hawa Stella nani hawa Malieni hawa. Hilo ndo nawaomba zaidi viongozi waepushe makundi. Tunajua makundi yapo, lakini kwa saizi makundi wayaepushe. Makundi yao wayalete baada ya mechi ya pili ya Stella nani hawa Maliani. Wakishaleta au makundi yao sasa ndo tuende kwenye mkutano mkuu. Lakini kwa saizi lengo liwe ni moja, timu yetu ifanye vizuri. Na pili, mashabiki sio lazima mpaka msemaji wetu apite huko mtaani kutoa hamasa. Wewe angalia klabu yako ni Simba, wewe unatakiwa kuisupport klabu yako. Unatakiwa kuisupport klabu yako iweze kufanya vizuri. Nunua tiketi yako mapema. Nadhani leo ama kesho tiketi zitazinduliwa, watu waanze kuuza tiketi. Kwa hiyo tununue tiketi mapema, tuujaze uwanja na tuweze kuonesha kwa nini sisi hatujakimbia Benjamin Mkapa. Pili, tukijaza uwanja tutakuwa tumepatia mapato klabu yetu, na tutakapokwenda tuishangilie timu yetu, tusilete uharibifu wa aina yoyote. Shukrani sana. Asante sana.